Watu aina ya Xavi Hernandez huzaliwa mara chache sana. Ni kama vipaji vinavyoteremshwa duniani kwa nadra, kwa makusudi maalum. Na watu wa kaliba ya Andres Iniesta ukiwasikia, basi unazungumzia sanaa halisi ya mpira. Ule mpira unaochezwa kwa akili, roho na hisia. Lakini katika pango la AFC Leopards yupo mwamba anayebeba chembechembe za urithi huo. Jina lake ni Tyson Otieno, mzee wa chenga za maudhi, fundi wa kupasua ngome na msanii wa mpira anayetumia maguu yake kwa ufasaha mkubwa mno. Kwake Tyson Omondi Tai anawacha wa kwanza, chenga za maudhi anazo, ya pili tena. Huyu si wa kawaida, ni yule aina mchezaji anayekuja uwanjani kama dhoruba, kimya kimya, haleti kelele, lakini akianza kazi mabeki pamoja na viungo huanza kuulizana kama alikuja kucheza au kuhukumiwa. Ana madaha ya kila aina, hujakaa vizuri unatiwa chobo, mara anakuvisha kanzu, tikitaka ya ndani kwa ndani, kama vile alifundishwa kwenye kuta za La Masia au labda mitaa ya Rio de Janeiro. Miguu yake ni sumaku kwa mpira, mpira unamfuata kama kivuli, ni kama pete iliyoshikana na chanda, ndivyo mpira unavyokataa kumwacha. Bangi Sharks moja. Tizama kori jinsi kumekuwa na fijisu pale. Alilazwa chini kweli kweli Musa Mohamed, licha umri wake na uzoefu wake. Anatafuta pa kucheza, mikono yanamsaliti. Mwisho wa siku anaonekana hapa wakili Soita Silicho anamwekea kwa kifua tu. Unajiuliza, huyu ni Mkenya au ni kivuli kilichopotea kutoka mataifa makuu ya soka? Lakini nyuma hadithi hii kuna mizizi. Huyu ni kakake Austin Odhiambo, yule kinara wa ubunifu aliwahi kutesa pale Gor Mahia. Damu ya mpira inatiririka kwao, vipaji vinazungumza lugha moja ndani ya familia. Safari yake haikuanza leo. Amepitia Kenya Police, akapita Kariobangi Sharks, akacheza Wazito FC na Mathare United, kila mahali akiacha alama kama konokono. Leo hii akiwa na Ingwe amefufua matumaini. Lile bao la ushindi dhidi ya Kariobangi Sharks tarehe 29 Machi halikuwa tu bao, lilikuwa tamko la kusema kuwa mimi ni tofauti. Mzee wa Madoba, Mboka Doba ameweka kwa Tyson Otieno, inaletwa ndani huku, Tyson Otieno gawa utamu na furaha, anagawa utamu na furaha ndani ya chui. Ingwe ya Mapalapala wametoa kucha zao mapema. Ni yule mgawa utamu na furaha, Tyson Otieno Tai. Niwape onyo mapema, kuna siku ataua watu uwanjani kwa kuwapasua misamba. Mwamba ni askari, anatoa utumishi kwa wote. Na ukimtazama akicheza unagundua kitu kimoja, huyu bingwa abebi mpira tu, ni kiungo anayegawa furaha na upendo. Chambelecho beki asiyepitika Ali Salim. Alama ambazo walizihitaji wanazipata. Tyson Otieno, mzee wa kugawa upendo na furaha, talent tupu, pasi zake ni hatari. Ni kiungo wa mapenzi, anawaambia kina Madada na Musa Pamwe na kina Kinyanjui, mbaya zote nipeni, nzuri ni zeno. Ni yule anayesema nipeni presha, ni wape tabasamu. Mpira wake una mvuto, una urembo kama si madaido ama madaa, unaofanya mashabiki wasimame hata kabla hajafanya kitu. Lakini swali moja, mbona hakuitwa kwenye kikosi cha Harambee Stars? Je, Ben McCarthy hakumwona au macho yake alifunikwa na kelele za majina mengine? Lakini hata kama Tai kweli wa kuachwa nje? Maswali ni mengi, majibu ni machache, lakini ukweli ni mmoja na unasimama kama mwamba au msingi. Ije mvua lije jua, upepo uvume au utulie, kipupo kishuke au joto lipande, ni suala la muda tu. Siku yake itafika, ataitwa, atavaa jezi ya taifa, ataitumikia Kenya kwa jasho na roho yake yote. Na amini siamini, kama alivyowahi kusema Shafizele jamaa la Vunolo, ni kuwa Tai atagawa Vunolo. Wengi watasema Vunolo nzira. Nipe msimu huu tu au nipe msimu mwingine mmoja, usipomwona Tai akivuka mipaka, akitinga anga za juu za soka, basi niite Nininio. Mimi ni Agagias Ikoa.